Shabiki la Kafu, uko vizuri? Niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama na tunaendelea vizuri katika siku ya Ijumaa. Mimi naamini kila jambo liko salama zaidi. Jumapili mchezo mkubwa, mchezo wa maamuzi, mchezo wa kumweka mnyama katika nafasi nzuri ya kugombania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Simba anaenda kukutana na Azam FC, mchezo wa mwisho dhidi ya Coastal Union siku ya jana, mmeondoka na alama zote tatu muhimu. Mchezo wa Jumapili unaenda kuwa ni mchezo namna gani haswa? Tuanzie hapo. Binafsi unaenda kuwa mchezo mzuri kwa sababu tunaenda kukutana timu ambazo zote zina upinzani, lakini pia kama wana Simba huwa tunapokea upinzani wa timu zote kwa sababu huwa zinatuweka fiti zaidi kwenye kucheza. Unajua mpira ukiwa unacheza mtelezo na ukienda kucheza kwenye hali ya ugumu kama huu ambao tunazungumzia mchezo wa Azam, itakuwa vizuri zaidi kwa sababu inatupa ukomavu, lakini pia wachezaji wetu wanatambua kwamba ligi yetu imekuwa na ina thamani ya kiasi gani, kwa sababu unapoenda kucheza mechi aina kama ya Azam unakuta ni mechi ngumu pia, lakini pia tunaenda kucheza na kocha ambaye alikuwa kibonde wetu lakini kaja kutufunga kwenye mechi moja ya ligi. Tunataka tukaendeleze kumuonyesha kwamba yeye ni kibonde wetu. Mimi ninaamini tuna asilimia kubwa ya kwenda kupata matokeo kutokana na aina ya wachezaji, kwa sababu alitufunga kwenye wakati tulipokutana kwa usajili dirisha kubwa, sasa hivi dirisha dogo tumeenda kuboresha kikosi zaidi. Kwa kumbuka kwamba wachezaji aliyokuta kwenye dirisha lile, yani raundi ya kwanza, sio wachezaji ambao wanaenda kukuta raundi ya pili. Kwa ajipange kweli kweli namna gani tunamna kufunga, lakini pia nasikia za ndani huenda kuwa Faisal asiwepo. Mimi ninaamini kwetu ndio itakuwa furaha zaidi, sababu ninaamini ndio sehemu ya kwenda kupata matibabu. Kwa hiyo hamna kidogo tunamfikiria labda tukamuonee huruma, kwa sababu zamani alikuwa mwanetu, sasa hizi wana wamekufa, tunakwenda kupiga pale pale kwenye mshono ambapo tunaamini tutakwenda kupata matokeo ya alama tatu. Shabiki la Kafu, mnyama Simba katika mchezo wake anakuwa anatengeneza nafasi nyingi sana, lakini katika swala zima la kupachika mabao inakuwa ni mtihani kidogo. Siku ya jana tuliweza kuona hivyo kwa mshambuliaji wenu Suleiman Mwalimu, aliweza kufunga goli moja, lakini nafasi za magoli zilikuwa ni nyingi kweli kweli. Mnaenda kukutana na safu bora ya ulinzi ya Azam FC, mchezo mgumu, mchezo ambao unaweza kumhakikishia labda mnyama matumaini kuelekea katika ubingwa. Hii imekaaje? Timu kubwa zote unategemea, kwa sababu Mungu ndo anapanga matokeo ya siku husika. Kama ni goli mbili zabaki kuwa mbili, hata kama ukatengeneza nafasi milioni. Na ndio maana mpira wa miguu unabaki kuwa mpira wa miguu. Mchezo wa kikapu uko ndo unafunga goli hata 30, lakini mpira wa miguu kikubwa goli lipatikane. Kwa hiyo kama tunapata goli moja kwenye nafasi 10, mimi binafsi kwangu ni sawa, kwa sababu hata pale ambao wanacheza ni wachezaji, sio kwamba kila position ambayo utapata itakuwa goli. Na ndio maana mpira wa miguu umekuwa na matokeo tofauti kabisa. Unaweza kutengeneza nafasi hata 100 usipata hata goli hili moja. Nataka nikumbuke mchezo wa UEFA Champions League kati ya Liverpool na PSG, akatoa hapo kwenye uwanja wao pale PSG. PSG alikosa karibia goli 7 mzima. Liva akaenda kwenye nafasi akapata nafasi moja akamfunga. Kwa hiyo ni miongoni mwa matokeo ya mpira ambayo unaweza kuona kabisa na kwenda kukatili. Kwa hiyo lakini pia kwa wachezaji wetu kukosa nafasi, hilo nalo mwalimu mimi ninaamini analiona, atakwenda kulifanyia kazi, kwa sababu tuliamini jana hata Suleiman Mwalimu angetoka na kiatu cha mfungaji bora. Unaona? Yaani sio kiatu cha mfungaji bora, yani angetoka akiwa na goli 3 manake hat-trick, lakini pia amekosa kile. Kwa hiyo mwalimu amekiona, atakwenda kukifanyia kazi, lakini pia mwenyewe Suleiman Mwalimu akifanyie kazi, kwa sababu kiatu cha mfungaji bora kiko wazi. Unanielewa? Ile ndio njia pekee ya kwenda, ukipata nafasi moja basi ile goli ili uweze kufanyaje ukachukua kitu cha mfungaji bora, kwa sababu itamtengenezea CV, kwa sababu kwa sisi yupo kwa mkopo. Wydad wanamwangalia namna gani ya kumregesha, lakini pia Simba huwa tunapenda wachezaji wakienda wapi kucheza nje, sije tena akabaki tena kurudi nyumbani. Tunataka zaidi ili aweze kuendelea kwenda kufanyaje kwenda kufanya maisha yake Wydad. Mimi naamini mwalimu atakuwa ameweka kitu kizuri hapa. Mwalimu Steven Becker anaenda kukutana na Furaha Ibenge. Kimbinu unawaonaje? Kimbinu inaonekana kwa madaraja makubwa, Ibenge ana daraja kubwa kuliko Beka, lakini pia mchezo wa mpira unahukumu wenyewe ukiwa uwanjani. Unaweza kuwa na kocha na masivi milioni huko, wachezaji wako wakaamua kukuangusha kwenye mechi ukaenda kufungwa. Kwa hiyo binafsi hata kama Ibenge angekuwa na CV ya kiasi gani, lakini kesho Jumapili tunaamini tunataka tukatoe hukumu, kwa sababu tunaona mtoto kashaanza kutuzoea na anatutambia kabisa, nitafunga mara 6 mara 7. Kwa hiyo mazoea haya tunataka tukakate mdomo wa mazoea, hatutaki tena kuzoeleka. Unanielewa? Kama tunavyofanyaga kila siku. Si huwa hatutakage mazoea na Azam, kwa sababu Azam wamejaribu kutuzoea, nataka tukamuonyesha tena anatamba kama dada yake kwamba eti tunakwenda kuwafunga kwa sababu wenzetu waliwafunga mara 6 mfululizo. Sawa. Twende tukakutana wapi Jumapili, tunaamini tunakwenda kufikia yale makosa yote ambayo tuliyafanya kwenye raundi ya kwanza ambayo tulipoteza dhidi ya Azam. Tunataka tukarudie kwamba hatuwezi kufanyaje kwenda kupoteza tena kwenye huo mchezo, ili kwa ajili ya kujiweka vizuri kwenye ubingwa wa ligi ambao ndugu zetu sasa hizi baada ya kulalamika muda mrefu wapewe mapumziko. Tunawapongeza TFF na bodi ya ligi kwa kuwapa mapumziko, wasiende kulalamika tena. Kesho wanashuka uwanjani KMC pale.
Wamepumzika vya kutosha. Yaani karibia siku tuseme 10, tuwapigie hesabu ni 10. Wamepumzika na siku 10 wamepumzika vya kutosha. Hapa tena malalamiko hamna. Hapa tuendelee kupiga ligi kwa sababu tunataka lengo letu kabla ya kombe la dunia ligi hiyo imefanyaje? Imeshaisha. Inawezekana tunaenda kwenye kombe la dunia si bado tunacheza ligi. Kwa mimi ninaamini hapa sasa wameshapumzika, tukajua sasa mapumziko yao yako sahihi au hayako sahihi. Au timu yao mbovu kama alivyosema Max Zengeli au namna gani? Kwa sababu unajua wanalalamika tu, lakini mimi ninaamini mapumziko haya kuna kitu kitakwenda kutokea kwamba timu ambayo imesajili vizuri ni ipi na timu ambayo haijasajili vizuri ni ipi. Sisi binafsi hatuhitaji mapumziko kwa sababu tuna kikosi kipana msimu huu. Yaani atakayepangwa uwanjani ndio huyo atatupa matokeo. Wao ambao wanahitaji mapumziko na kama wanataka kupata mapumziko zaidi waende bodi ya ligi pale wakaombe hata miezi miwili wasicheze. Sisi tutacheza ligi, tutakapomaliza tutawasubiri wao wacheze, maisha mengine yatakuwa yanaendelea. Tanzania Prison. Tanzania Prison walijaribu kwa kazia pale kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma, lakini Mbisa aliamua kuwapa uungwana kwa sababu alipita nyumbani. Kwa hiyo tunatarajia mchezo wa kesho unaweza kuwa mchezo wa kawaida au kama mchezo mzuri kutokana na Tanzania Prison sehemu aliyokuepo, kwa sababu tunaamini ni wapinzani wazuri kwenye ligi. Lakini miaka ya usoni hii Prison wamepotea na ndio maana mpaka wanafikia hatua wanagombania kushuka daraja. Lakini ni maisha magumu sana Prison ambao wanapitia kugombania kushuka daraja kutokana na uzembe wao. Alafu timu kuja kuangalia ni ya Jeshi la Magereza. Kuna vitu vinafanyika pale ni vya ajabu. Tulikuwa tunaamini sehemu ambayo inakwenda kukaza ni sehemu ya jeshini, lakini jeshini nako kumekuwa na changamoto kwa sababu unakuja kuta vitu vingine ambavyo vinawakosti. Yaani Prison ya miaka 5 nyuma na Prison hii ya leo. Yaani unakuta ni vitu viwili tofauti na kuna vitu hapo vimebadilika ndani, mara wameenda kuwekewa udhamini, mara wamewekewa hivi. Yaani unauliza hii Prison ni vipi? Wana njaa au wana shida gani? Unashindwa kuelewa. Kwa hiyo kushuka kwao daraja mimi ninaamini itakuwa furaha zaidi kwa sisi kwetu kwa sababu tunadidimiza timu ambazo tunaamini za jeshi zinakaza kijeshi afu baadaye zinakuwa zizembe. Tunaamini zikishuka daraja tunakwenda kukaa vizuri kama ilivyoshuka Polisi Tanzania kwenye kushuka daraja. Lakini pia tunaona hapa tetesi ambazo japokuwa nataka kuzungumzia, hebu zizungumzie kwanza. Naona unataka kuzungumzia masuala ya uwanja. Masuala ya uwanja tumeona baada ya bilionea Jairut, kwa sababu kutaja mabilionea Tanzania kwa sasa hizi utamtaja mpaka Jairut, kuposti picha ambayo inamuonesha akiwa ameonyesha mchoro wa uwanja japokuwa hajasema ule uwanja wa timu gani, kwa sababu watu wanajua Jairut akiposti hata gari wanajua gari mali ya Simba. Hapana, kuna Eliza iko wapi sasa? Ngoja basi, unanielewa kwamba baada ya kuposti picha watu wakajua kabisa ule uwanja unamhusu Simba. Watu ambao wamenunuliwa smartphone na tajiri Mohamed Dewji akaenda kuposti wakisema kwamba bilionea anataka kujenga uwanja lakini apewe 80% ambazo yeye atakuwa anamiliki, Simba awe na 20. Kitu ambacho tunajiuliza wana Simba, tumekaa naye miaka 8. Kwa mimi binafsi najiuliza hivyo. Tumekaa naye miaka 8 na alikuwa anajua Simba wana umuhimu wa uwanja. Kwa nini asijenge ndani ya miaka 8? Na aliahidi. Unajua ni miaka 8 kwa kujenga uwanja inatosha. Unanielewa? Lakini pia kama anataka kwenda kujenga Bunju ni mali ya wana Simba. Unachukuaje 80% wewe? Hiyo mali yako. Akilisi aseme bwana mimi nitachukua mkataba labda miaka 10 kama ilivyokuwa Emirates kwa Arsenal, bwana miaka kadhaa uwanja atakuwa namiliki mimi. Lakini pia asitumie watu kuzima data za mtu. Kwenda kufanyaje? Kwenda kutoa ile reference ya kwamba bwana kwa sababu fulani kaposti uwanja na mimi niende nikazime ile skendo ya kuposti uwanja. Hivyo vitu sio vizuri. Kwamba yeye ni mwekezaji, unanielewa, ambavyo anavyojiita, japokuwa mimi siamini kama ni mwekezaji kwa sababu katiba ya Simba sasa hizi bado mwekezaji bado hajaingia. Jairut ni mdhamini. Lakini wana Simba watakiwa wajue kwamba Jairut ni mdhamini, hajakuja kuwekeza Simba. Na huo mkataba wa kudai Eliza ambao watu wanasema Eliza hawezi kudai hata mwaka mmoja hajamaliza. Unanielewa? Hizo jezi tu za msimu uliopita bado hazijaisha. Nunua jezi ndipo udai. Jezi alizotengeneza ziishe, alafu nenda akamwambia bwana mbona kitu fulani hakipo. Lakini bado kutokana na mapenzi yake leta mchezaji, unakuta mtu anakuambia mchezaji huyu hatujamtaka. Je, mchezaji ambao unamtaka kama sokoni hapatikani au kocha hawezi kumtumia? Maana yake amefuata matakwa ya kocha ambaye mchezaji huyu anamhitaji. Unanielewa? Lakini pia kama Mo ametumia hii jengo la kwenda kujenga uwanja kwetu sisi ni nzuri, kwamba najua atajenga uwanja ambao tutafanyaje, tutasaidia Simba. Kwa hiyo Mo ajenge uwanja wake mahala pake, Jairut ajenge uwanja wake mahala pake. Imradi yote iwe viwanja vya Simba. Watatumia timu za wanawake, watatumia timu za wanaume. Tunaamini sio mbaya, lakini masuala kwenda kutupanga kama alivyokuwa anatupanga miaka 8 nyuma iliyopita. Binafsi mimi kama shabiki la CAF na ni mjukuu wake, ili jambo alipo kabisa haliwezekani. Lakini kama kwa mfumo huu kitu ambacho hakiwezekani kabisa, sababu mimi kimoja tutakuwa anatumia cha wanawake. Tutachagua sisi kati ya kiwanja alichojenga Mo kitumike na wanawake kipi, kati ya Mo na Jairut sisi tutachagua, kwa sababu sitakuwa mali yetu. Unanielewa? Lakini pia bado tuna ofa kutoka kwa Jairut ambao uwanja utajengwa pasipo sisi kutoa hata 1%. Maana yake tunataka kupata mapato sisi.
Jairut atakuwa kajenga kama sehemu yake ya mkataba, na ndio maana mimi nalia sana na anawapinga wana Simba ambao wanamdharau Jairut. Kuna wadhamini wa jezi wamepita Simba, hawajawahi kufikiria kujenga uwanja, na wakati wanajua Simba ana shida ya uwanja na mikataba yao ilikuwa bilioni 2.2. Jairut tukaweka mkataba bilioni 5 na bado anajenga uwanja, ofisi za Simba, basi mchezaji. Kwanza unakonda hivi vitu sio vya kuvidai haraka, takiwa ukae hata mtu umpishe. Kama kudai kitu haraka kwamba mtu akishaweka hadi adaiwe, tuanze kumdai Mohamed Dewji katuahidi uwanja miaka 8 iliyopita, katuahidi ofisi za Simba miaka 8 iliyopita. Alichokifanya kwenda kusajili wachezaji kuja kuwaweka ndani ya Simba, sipate furaha matokeo akasahau kujenga uwanja. Leo hii unaanza kukumbuka shuka la uwanja. Sisi hatutaki shuka la uwanja. Tunataka uwanja uhalisia. Kama kaamua kujenga uwanja, ajenge uwanja. Kama uamuzi huo hamna, basi amwache Jairut aendelee kula matunda, atatujengea uwanja, na yeye kama ameona uwanja namna gani mazingira, tutakachokipata kwake, mimi naamini kitakuwa bora zaidi. Kwa hiyo wana Simba ambao mnakwenda kumpinga Jairut kwa kuamini kwamba eti vigezo vitatimia, kaeni kwa kutulia, gari litafika, uwanja tutajengewa. Mimi namwamini. Binafsi mimi namwamini kwa sababu siwezi kuamini kama amekuja hata kaahidi kitu ambacho hakiwezi kujengwa. Mtu ambao simuamini ni huyo tajiri ambaye ametuambia kwamba atatujengea uwanja, sababu tushakaa naye miaka 8. Hajatujengea uwanja wote. Huyo mimi siwezi kumwamini. Na nilitamani hata urais wa heshima tungevua tungepachika kwa Jairut. Yaani urais wa heshima ule. Kama Jairut atatimiza ahadi yake, Mo akashindwa kutimiza ahadi zake alizotupa, tutavua urais. Tutamuomba Mangungu kwa sababu mimi sina mamlaka. Tutamuomba Mangungu, bwana Mangungu mlimvesha urais wa heshima. Tunataka tuvue urais wa heshima, tunampa Jairut kwa sababu katimiza vigezo ambazo wana Simba tufanyeje? Tunavihitaji kwa sababu wachezaji Simba alikuwa ana haja wachezaji. Wachezaji tulikuwa tunasajili. Walikuwa wanakuja na wanacheza. Lakini pia bado tulikuwa tunachukua makombe. Lengo letu kubwa kuona maendeleo ya klabu. Hata kama mimi leo nikifa, mwanangu atakuja kuambia kwamba huu uwanja ulijengwa na mtu fulani. Unanielewa? Ndio. Sehemu fulani kilifanya kitu fulani. Unanielewa? Kama leo Jairut atajenga, Zabuni alikuja ajeza akajenga nani akajenga uwanja. Lakini kama Moka atashindwa, basi tutamnyang'anya hata urais wa heshima, tutampa mtu mwingine. Na ule uwanja wa Bunju jina lake lile tutampa Mrisho Jakake Kikwete ambaye yeye alichangia kununua ule uwanja, atakuwa bora zaidi. Shukrani sana. Asante.